Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na leo tunaendelea na form controls zetu. Tumeshajifunza baadhi ya form controls ambazo tunaweza kutengeneza katika form yetu kwa kupitia language hii ya HTML. Leo tutakwenda kujifunza namna gani ya kutengeneza file input box katika form zetu. So moja kwa moja acha tutengeneze faili yetu nyingine hapa, ambayo faili hiyo mimi nitaiita file underscore input.html. Click enter, then wacha tuvute skeleton yetu ya HTML, na katika title wacha tuandike file input box. Okay, baada ya hapo wacha tutengeneze form yetu. Tunaanza na element yetu ya form kama kawaida yetu, na ndani humu tutaweka attributes zetu mbili, ambapo tunakuwa na action na pia tunakuwa na method. So baada ya kuweza kufanya hivyo, tunaenda sasa kutengeneza hiyo form control yetu ya file input, na hii haina tofauti sana na zile zilizopita, kwa sababu tu tunatumia ile element ya input nayo hii form control ambayo tunajifunza leo. So moja kwa moja nitatengeneza paragraph ili kuweza kuweka simple heading yangu ama paragraph yangu kwa ajili ya kuelezea kile ambacho tunahitaji kukitengeneza katika hii file input yetu. So moja kwa moja nitamwambia mimi hapa huyu user upload, nitamfahamisha hapa kwa upload your file. Okay, then baada ya hapo nitaweka input element yangu input, ambayo element hii ndani yake tunakuwa na attribute yetu hii ya type. So katika attribute hii ya type sasa hivi tutakwenda kuchukua hii value ya file kama unavyoona hapa, then tutaweka name katika hii form control yetu, ambapo tutaiita pengine user underscore file. Okay, then baada ya hapo takuwa nadhani tumemaliza. Nikisave hapa control S, nikija katika file explorer yangu kuifungulia katika browser yangu hii file input, na kama unavyoiona hapa inavyoonekana, kwanza imeanza ile paragraph yetu tuliyoweka upload your file, kumjulisha kitu gani hapa afanye katika hii form control anayoiona katika form yake. Lakini ataweza kuklik katika choose file ama no file choosing. Akiklik hapa atapelekwa moja kwa moja katika kompyuta yake, sehemu ambayo amehifadhia faili yake. Ataenda kuifuata hiyo file na ataweza kuiupload. Lakini pia akiklik hapa katika choose file, na hapo anapelekwa katika kompyuta yake kama kawaida, na ataenda kuangalia faili yake iko wapi, na ataweza kuselect, ataweza kuupload hiyo file katika fomu yake. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza file input box katika HTML language. Na hii no file choosing kwa sababu hakuna file yoyote ambayo tumeupload. Nitakuonesha muda si mrefu tutakavyo upload, na hapa litabadilika jina, litakuja litasoma lile jina la file yetu ambayo tumeiupload hapa. Na file ambazo unaweza kuziupload ikiwemo video, MP3, PDF, image, zote hizo una uwezo wa kuziupload hapa. Kwa hiyo kama fomu yako unahitaji document fulani, una uwezo wa kuambia tu wale user ambao wanajaza hizo form waweze kuupload hizo file ambazo unazihitaji, ama passport size picha, wana uwezo wa kufanya hivyo kwa kuupload in form of PDF ama in form of image, JPG. Nadhani tunakutana navyo vitu tunapoingia katika site mbalimbali, tunapokutana na form tofauti tofauti. Tumeshawahi kuupload file mbalimbali tunapofanya vitu tofauti tofauti. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Umeweza kuona namna gani ya kutengeneza input ya kuweza kuupload file katika form yetu. Labda ni upload hapa uweze kuona, nitaklik hapa na mimi nitakwenda kuupload hii file yangu ya PowerPoint open, na kama unavyoona sasa hivi inasoma jina la file yangu ambayo nimeiupload, file1.pptx, extension ya PowerPoint. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuupload file na kutengeneza input ya file katika form zako ndani ya website zako. So asante sana, tuishie hapa katika video hii ya leo. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe. Kama una maoni, una comment, una maswali yoyote, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na mimi nikiweza kujibu huko.
na kuweza kuelezana vizuri huko kama kuna sehemu ambayo hujanifahamu tulipokuwa tunajifunza hii form control ya kuweza kuinput file katika form zetu. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.